Lord will rain on you. Kwa sababu Bwana atakunyeshea. Hallelujah, clap for Jesus. Hallelujah, mpigie Yesu. Clap for Jesus. Mpigie Yesu makofi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Ninaenda kuimba wimbo ambao unasema ni neema ya Mwenyezi Mungu. Si kwa nguvu zetu. Nikitoa katika kitabu cha 2 Corinthians 12:9 na Psalms 30. Acha Mungu awabariki. Asante.